wapi hiyo nasikia alikutana na wachawi? Ako wapi? Anaitwa nani? Eh? Rafael Ratemo ndiye alitembezwa na wachawi. Nani ataniambia? Hebu njoo hapa uniambie. Jesus is Lord. Thank you. Uyo ni nani kwako? Njojo hapa. Ni ndugu yako? Mume wangu. Eh? Ni mume wangu. Mume wako? Huyu jamaa ameoa. Alikuwa lini? 2014. Ulikuwa na nini? Nini ilifanyika? Tulitoka nje usiku sana. Yeye ama wote? Eh? Wewe na yeye ama yeye peke yake? Yeye peke yake. Saa 8. Shafu akapata mtu nje. Sana nani usiku? Alikuwa anaenda kufanya nini usiku? Kutusaidia. Mko na choo ya nje? Sasa alikutana na mtu jana. Na tangu wakati huo alirudi kama aongee. Si jana. Siku wa kuamkia leo. Si ndio, okay. Anaitwa nani? Rafael Ratemo. Aya Ratemo. Rafael, hiyo kazi ya wachawi imekwisha kwa jina la Yesu. Amen. Sasa fungua macho. Njoo. Simama tu, achana na yeye. Njoo. Kazi ya wachawi imeisha. Njoo. Naitwa Pastor Murwabe. I don't take time with you. Mambo ya wachawi atutaki 2 minutes. Amen. Yesu anakupenda. Amen. Thank you. My father, kila kazi ya wachawi iliyofanyika hapa na wale wachawi walioifanya, tunawarudishia vitu zao. Pokea! Ati sasa ni concentrate mambo ya wachawi, ati mtu aongee. Hapo nilitoka kitambo. Hiyo haina acha ulie. Umeshanga? Yeah.
Nana umefurahi. Njoo njoo huyo. Njoo mama. Amen. Amen. Umeshangaa nini? Umeshangaa nini? Aje amesimama. Na aje ameangalia. Simama tu hapa na kurudishia bwana yako sahi. Rafael njoo. Njoo simama. Yesu amekutendea wema. Amen. Mwinue, mwinue wanangu. Thank you. Thank you. Simama tu bwana. Simama karibu na mke wako. Unajua huyu? Unamjua? Anaitwa nani? Edna. Nyamasa. Msikuwe excited. Najua wachawi ni opportunity. Tumamoji ya. Tutatembea juu yao kama nani. Mimi najua ni kiongea hapa. Muna niangalia kama katuni mbaka. Let me tell you about Nyamasa. Wachawi is not anything to think about. Ni ile tu nikiwafundisha amushikanishi. Unaitwa nani? Rafael. Rafael nani? Ratemu. Nyumbani ni wapi? Menyingwa. Menyingwa. Nini ilifanyika? Toka saa 8 ya usiku. Wakati mlisikia radi ya mvua ilikuwa inapiga. Ndio. Nikaona kama vitu inapishapisha nje, nikasema kwanza niende niangalie ng'ombe. Nijisaidie. Nilipofika nika nyumba ya ng'ombe, nikapata imefunguliwa. Chikoni imefunguliwa. Nikasanga tulifunga, nani alifungua? Kidogo kidogo nilistukia watu kwa wingi. Mmoja akajitokeza ni wa karibu hapo kwetu, akaniambia usiniseme, ukinisema utaona. Na mimi nikakuja nikamwambia mke wangu, umefungua nyumba zote mpaka za ng'ombe. Akaniambia uliwapata wapi? Nikamwambia hii ni story mrefu sana, wacha mimi niende nilale. Nikaingia nikalala. Nilipolala hata sasa ndio nimestukia niko hapa. Somebody shout hallelujah. Wapi ule ndugu yake amemleta hapa? Hebu njoo mumwambie nini ilifanyika mpaka amestukia kwa hapa. Ilikuwa namna gani? Mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, asubuhi mvua ilikuwa inanyesha. Ndugu yangu akanipigia simu eti ndugu yetu alipatwa na watu usiku, amelala afungui macho, aongei. Nikamwambia waje nikuje. Nikaenda huko. Mapasta wengine hapo Minyingo akakuja, wakamuombea, wakampea chumvi akunywe na maji. Haikufanya kitu. Usicheke, kila mtu anatembea na ufunuo wake. Mimi bwana aliniambia my operation ni wachawi. Hiyo tutafieka kisi. Najua msiwahi jekelea mchungaji yote. Kuna wengine wanafanya kitu hawakuambiwa. Najua kama uchaitwa kwa upande wa wachawi usijirasimishe. Bwana aliniambia hapa nitakanyaga uchawi. Mungu akaniambia na kutuma kama fimbo ya kuokoa wakisi kutoka kwa mnyororo ya wachawi. Kwa hiyo msisikie ati pastor wamepea yeye chumvi, hakuna kitu, alafu mufikirie hapana, hata wao wako na ufunuo wa chumvi. Mimi hata niliona nikianza kuleta anointing oil hapa, mtasema yani pastor angeweza kama si anointing oil. Mimi nilitumwa, hii ni sehemu yangu to correct error and to overpower the powers of the enemy in this land. Ninajua wachawi wapo na ninajua niko na dawa yao kwa jina la Yesu. Na nilipofika tukaomba na ndugu yangu, nikamwambia wacha tutafute gari, hako anachiweza kukaa. Nikatafuta gari, nikaita rafiki yangu tunafanya na yeye taxi, akakuja akampepa tukamleta hapa.
Sasa wewe ulikuwa unategemea kutakuwa namna gani? Mimi nimekuwa nikija hapa sana, nimeona. Ndio maana nikajua kija hapa tu atapona. Hallelujah. Amen. Hata haijachukua 1 minute umeshangaa. Mke wako alikuja akielezea akilia. Hebu tuambie wewe umeona nini sasa? Ninyi ndio mashahidi, mama na mimi sikuwa huko usiku. Amen. Nimestuka. Nimestuka. Umestuka kwa nini? Tu amesimama peke yake na ameongea. Amesimama peke yake, ameona na ameongea. Sasa, Rafael, nisikilize. Ninyi kama familia, msiogope. Mimi, sitaki utangaza huyo mama uliyemuona hapa, lakini utaniambia. Lakini pia na mimi nakutuma kwake. Asijaribu tena. Yes! Menyingua sini hapa. Yes! Asimwambie. Si unamjua? Si unamjua? Mwambie sasa umetoka kwa Pastor Murwabe. Na atakuona hivi karibuni kama tuko kwa hewa, atakuwa ameona. Hao wachawi msiwaogope. Bora mumshikirie Yesu. Tutafieka wote kwa jina la Yesu. Enyi wachawi wamenyingwa. Angalia huyu kijana, ni kama ule wa Kibiri waliletwa hapa naye akawa anaongea. Nikawaambia wachawi wa Kibiri, wacha hii unyokonyoko. Msiniangalie kama kijana wa hapa nyumbani. Waje hii ujinga, walikataa kusikia. Kama wamepaki ni wachache. Wachawi wamenyingwa, nisikilize. Huyu ameletwa hapa. Hiki sio kitu cha kutengenezwa, maana huyo mama usitanipea chini. Ama utaniamini kwamba ukinipea atakumaliza. Onye kindumu basto tumire na nyasaye. Gento ngeyo bara kore aso mwana huyo aserie tari. Hakuna. Msiogope, na maisha yenu yatakuwa salama. Watoto wenu wamefunikwa, familia yenu imefunikwa kuanzia sasa. Na nikiongea wanajua imefunikwa. Kwa hiyo usiogope. Huko wangu sini banya simetumwa, nimejaribu kusiwekea dawa asiendi. Kinua mandazi na siweka zinafuka, hiyo mandazi naenda. Hata nyama ukisiweka zinafuka zinaenda na kuangalia. Wewe utawaona huko, si utafika huko utaona. Wewe jua tu umefungua ukurasa mpya. Bora umshikirie nani? Yesu. Hiyo ukurasa umefunga. Mimi ni kama Mungu alikuwa anataka nichue hapa ndio nileta hao ndugu zangu. Chumke wangu alikuwa wasimu nilimleta hapa. Ndio nikachua hapa. Asa vile leo niliona hii nikasema waje tukuja hapa. Hata yeye amerudi, ameanza kurudi vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo nilikuwa natoa tangazo kwa wachawi wamenyingwa. Hatutakuja hapo. Ninyi ndio mtakuja hapa kuomba msamaha. Na kuanzia nyaura menyingwa mpaka utamba, mutaharisha kama mutaroki kwa Yesu. Wiki hii ndio wiki yenu ya mwisho. Chiandae, ambia wenyekiti hapo menyingwa tumetuma ujumbe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu yuko na wewe, Yesu yuko na yinyi. Msiogope, nenda kwa furaha. Unasikiaje sasa mwili? Kosa. Hallelujah. Sasa nilete anointing oil hapo. Nilete anointing oil hapo. Thank you.
Yesu makofi mazuri. Shangiria, piga kelele kwa Bwana. Shangiria, sifu Bwana, mama Bwana, shangiria. Ija sikia kelele, piga kelele. Sifu Bwana wa ma he shangilia hey ha piga kelele piga kelele shangilia shangilia sifu Bwana sifu Bwana sifu Bwana hey ametukuka ametukuka milele. I'm a tukuka, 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 I'm a tuk